Ninyamu maombi na kusema Mungu kunenepeshe, haita nenepaka. Wana tembo haita ninyamu maombi kisema ninenepe. Sababu itanenepa tujiko muzao wanene. Kuna mtu mwenye ataoma Mungu nipatie ndoa. Ndoa ni haki yako kama Mkristo. Kuna mwingine ataoma hata peo, jua haiko haki yake. Yote tunavipata ni kwa neema ya Mungu. Na nikisema kwa neema ya Mungu mimi nasema kaji tu muombe utaama mashambre ya priere yote na utapata kitu. Tunahubiriwa baraka kila siku kanisani. Lakini baraka sitakuingiza mbinguni. Magari hayatakuingiza mbinguni. Manyumba haitakuingiza mbinguni. Hata tukugawia Ufira yote iwe ya kwako haitakusaidia kuingia mbinguni. Lakini utaingia mbinguni ni wakati utakwenda kumpokea Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wako. Sisi atakwambia ni baba yako ndiye amekuroga, hana kudanganya. Atakwambia ni baba yako ndiye amekuroga, atakwambia ni ndugu yako. Lakini tizama matendo yako peke yako kibinafsi. Wewe una uhusiano gani na Mungu yule ambaye aliyekuumba? Nipende nikwambia, ndugu mpendwa, ukipenda yako yote yaendelee, ukipenda jamii yako iendelee, ukipenda baraka za Mungu ziambatane na wewe, heshimu sheria ambayo Mungu amekwenda kukuandikia. Na hapa ndipo tutakwenda kupata uzima wa milele. Tusingalipigania mambo ya dunia. Tusingalipigania yale yanakwenda kutupendeza kibinafsi. Lakini maandiko yakashuhudia yakisema, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote itakwenda kuongezea baadaye. Haleluya. Mungu hakusema tutafute kwanza ya dunia. Mungu hakusema tutafute kwanza magari. Lakini alisema tutafute kwanza ufalme wa mbingu. Na wakati utatafuta ufalme wa mbingu, ukiisha kujikuta katika ufalme wa mbingu, hapo ndipo mengine yote atakwenda kutuongezea hata bila chukia noma. Ambia jirani yako, tafuta kwanza ufalme wa mbingu. Umwambie vizuri, usimwogope, umwangalie vizuri. Umwambie vizuri, tafuta kwanza ufalme wa mbingu. Nitaomba msomaji ende nisomee Wakorintho wa kwanza. Nitawasuzua kidogo. Wakorintho wa kwanza 6:9-10. Tunasoma Wakorintho wa kwanza. Korintho. Itapokuwa ndani mwetu kuna kwenda kuwa ni vile ambavyo vinakwenda kutuangamiza kibinafsi. Wakati nilisimama mbele yenu na koti, wote mlipiga makofi mkafanya wow. Nani alijua kilichokuwa ndani mwangu? Nani alijua kilichokuwa ndani mwangu? Nigeuke uone pia. Haleluya. Hebu tupende Bwana. Tunaye leo, tunakwenda kufia kupendeza mwili sana. Tunakwenda kufia kupamba nje. Kwa wakati nje haitatuingiza mbinguni. Lakini wakati tunakwenda kutengeneza ndani mwetu, hapo ndipo Bwana atakwenda kutukubali na hapo ndipo tutakwenda kupata kibali cha kuingia mbinguni. Andiko linasema, ole kwenu nyinyi watu wa Ufira. Ole kwenu nyinyi watu wa Ufira. Kwa kuwa kila mara mnakwenda kusikia injili, lakini mnakwenda kuizarau. Kwa kuwa kila mara mnakwenda kusikia neno, lakini mnakwenda kuizarau. Kila mara tunakwenda kusikia waumini wakipanda na wakiteremka, lakini yanapitia kushoto na huku na yanatoka kwenye kushoto na huku. Haleluya. Jamani, nilipenda nikwambie, tusingalitengeneza nje ya mwili wetu. Lakini wakitutizama ndani mwetu